Gospel Miracle Church for All People, Gmcl, brings to you the right word of God to all nations. Gmcl headquarters is located inside in Mbeya City, Tanzania, East Africa. The general overseer of Gmcl is Prophet David Stefano Mpani. For prayer and request, contact us on PO Box 1314, Mbeya, Tanzania. Our telephone numbers are 255-754-542724. 255-75-71-88-651-656. God bless you. Gospel Miracle Church for All Nations ni kanisa linalokuletea neno la Mungu lilio hai kwa mataifa yote. Kanisa la Gmcl lenye makao makuu yaliyopo Sai katika jiji la Mbeya, nchi ya Tanzania ambayo iko Afrika Mashariki. Kiongozi mkuu wa kanisa la Gmcl ni Nabii David Stefano Mpanji. Kwa maombi na mawasiliano, wasiliana nasi kwa kupitia anwani hii: sanduku la posta 1314 Mbeya, Tanzania. Wewe ambao unahitaji kuwasiliana nasi kwa njia ya simu, nambari zetu za simu ni kama ifuatavyo. Nambari zetu za simu kwa wewe ambao unahitaji kuwasiliana nasi, kama unahitaji kutuma maombi na kuuliza chochote ambacho unahitaji kujifunza, ni alama ya kujumlisha 255 754 54 27 24. Nambari ya pili, alama ya kujumlisha 255 757 18 86 56. Mungu akubariki.